sisi kama wa Kenya. Juzi nimekuwa hapa Jakaranda nikauliza hawa Nandi wanakaa maisha gani. Mtu umekimbia mbio, umeshinda dhawabu mingi, pesa milioni, mama yako hana nyumba, baba yako hana nyumba, wewe mwenyewe huna nyumba, na umekuwa ukienda hiyo ukiperform kwa platform kubwa kubwa. Ninauliza aje swali yangu, mbona nyinyi wa Nandi mkikufa ndio mnajengewa? Kumbe Ruta anaonanga TikTok. Na juzi alikuwa anataka kufunga TikTok. Endelea kuona hii TikTok kwa sababu hii bunge ya mwananchi na kurekebisha. Nilikuambia ujengee, anaitwa nani? Kiptum. Nyumba ukamjengea. Unadanganya ni ati ni 100 million. Aki ya Mungu, hii Kenya tuko wajinga. Yani unaende unanunua huko plywood. Unaenda kujengea marehemu. Wakati huyu mtu alikuwa hai au kuenda kwa boma yake. Ati matanga imefanya unaenda huko. Unaenda kufanya nini? Na hiyo pesa 100 million umetoa wapi? Kwa bajeti ulikuwa maahidi Kiptum akufe uweka 100 million ya kumjengea. Ama hiyo ni poroji umekula pesa yetu? Nataka niambie Ruto, saidia Wanandi kama wajakufa. Na hiyo ndio kweli ya mambo. Jana nimekuwa Eldoret. Na mimi nataka nishukuru wale vijana wa Eldoret pale kwa stage ya matatu. Kutoka ile stage ya kutoka Eldoret kuja Nairobi. Wale vijana ama wale wa wazee na wa mama wananipenda sana. Na waliniambia Kipchoge ajajenga boma kwao. Kipchoge Keino chenga boma. Usingoje ukuve ndio kujengee. Na wewe umekimbia hapa Kenya, umevunja record ya mbio mingi, una advertise hata mafuta na una nyumba kwenu. Kipchoge, jenga nyumba. Waje kuweka pesa kwa mboro. Kipchoge, usichukue pesa kuweka kwa mboro. Kukuna kula mademu kama mjinga na hujajenga poma kwenu. Mimi nakwambia nikiwa hapa Jakaranda ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, jaribu ujenge boma, ukikufa uwe na boma smart. Usikufa waanze tena Ruta kuweka kwa mochari, aamurishe ati huyo mtu ajengewe nyumba na siku tatu. Sisi kama Waluya, ukikufa kama hujajenga, tunakuwekea hema hapo nje. Hiyo pesa apewe familia ikule. Unajenga nyumba 100 million na huyu mtu ameacha watoto saba. Nani atasaidia watoto? Hiyo milioni 100 ungepea bibi yake na isaidia watoto. Waje ni kutupima bank. Nataka niambie Wanandi, nyinyi mmepewa talent ya kukimbia. Watu mkikimbia Kipchoge, usichukue pesa uweke kwa matako ya wanawake. Mimi nakuambia juu niliambiwa na watu wa Eldoret jana, nikuambia urudi kwenu ujenge nyumba. Hauna nyumba. Umerendisha pale Eldoret. Umechukua estate mzima tu wewe ndio mwenye pesa. Na kwenu umeacha wazazi wanahangaika. Na ikufikie. Na kama uko na boma kwenu, tuonyeshe kwenu na video. Wakenya wajue boma yenu iko wapi. Na umejenga nyumba ya pesa ngapi? Na uko na kitanda ya pesa ngapi? Ndio mwanaume anaonyesha boma. Mwanaume si kukaa kwa rendon. Ati umerend. Wewe umepita mambo ya rendon. Wewe ni mtu wa kununua estate mzima unakaa. Si mambo ya kwenda ku rendon, kukaa kwa rendon na kununua malaya kama mjinga. Unakuwa kama kanyari. Kanyari anaenda pale Nyamakima kununua tatumbao na anasema ameokoka. Umeokoka mafi. Mtu pasta mzima unaenda kununua mademu wa Nyamavila. Ati wewe ni pasta. Nyamavila ni wapi? Hapa Nyamavila chini hapa. Ya wewe umejuaje huko? Sinapitanga huko, naona wamepanga laini tatumbao tatumbao. Wale Ruto alisema ati akipita ataweka hazina huko, pesa ikuweku huko ndani. Ni nyanya wanachukua mademu. Wanauza mademu, bali wana tatumbao. Tatumbao. Eh. Hey. Ukichukua tatu wanakuongeza wasichana watatu. Hiyo ni 100. 100. Eh. Hey. Kanyara anaingia nayo kwa room. Na yeye anasema juzi nimemuona akitukana watu wa Jakaranda, tunatumia katululu. Mimi nataka niambie Kanyari,
tunatumia katululu lakini hatuibii mtu. Hatuwezi tengeneza kemiko tukanyagishe mtu kwa maji kuwe damu ili pesa itoke. Tunakula haki yetu. Wewe unatumia viedi hiyo unatumia lakini si yako, ni sadaka ya watu. Wamekuchangia sadaka, wewe ni broker, wewe si pastor. Wewe ni broker. Kuna broker wa injili na kuna pastor. Pastor Kenya ni watatu peke yake. Apostle Kanyari, Apostle nani? Ezekiel, Apostle Chris na Apostle Nganga. Waine ni Raila Amolo Odinga. Hao wenye wamebaki ni bandia. Ni fake. Sasa wewe mimi nashindwanga wale washirika wanaendanga kwa Kanyari. Wanaendanga kuhubiriwa ama kufanyiwa nini? Umeenda kwa Kanyari, Kanyari. Mwenye anatengeneza chemical. Unaweka mguu ndani. Anasema ati damu imetoka ati amekufanyia delivery. Kanyari. Mkora. Mununuaji wa wachana. Na ilijulikana Kenya mzima. Tatumbao amechukua. Juzi sister yake ameuliwa hapa. Kama Kanyari angekuwa ameokoka, angeombea sister yake awake awache umanga. Uokovu inaanzia kwa nyumba. Basi Ruto alisema kazi ni kazi. Oh, kwa hivyo ya Kanyari ya kununua tatu kumi ni kazi. Ni kazi hiyo. Wewe. Atasema huyu ni ndugu yako. Nataka ndugu yako. Nataka nimalizie Erupe suma kwa mambo ya Raila Odinga.